ama finance bill of 2024. Ukweli ni kwamba maswala yote ambao wananchi walisema hayayataki, kamati hii iliweza kuyatoa kwa ripoti yetu. Walisema hawataki tax kwa magari, haikuwa pale, tuliweza kuitoa. Wakasema hawataki kodi kwa mkate, haikuwa pale, iliweza kutolewa. Wakasema hawataki kodi kwa diapers na nini, wakasema hata kama ni imported ama nini, itolewe. Na katika ripoti ambayo tulipitisha katika bunge, na katika vile vipengele vilivyopitishwa kwa ile third katika bunge, hayo maswala yote ambayo yaliweza kuwekera wa Kenya, yote yalikuwa yametolewa. Kwa hivyo, si ukweli kwamba hatusikizi maswala. Ukiangalia kama maswala, bills ambazo zimekuja kama hiyo, vile ilikuja kutoka kwa executive, na vile ambavyo sisi tuliweza kuiposesa katika bunge, ni sheria mbili tofauti. Kwa sababu ya swala yote ambayo kabisa yalikuwa yanawakera wa Kenya, tuliweza kuyatoa katika ripoti yetu na katika ile tulipitisha katika bunge ile ambayo ikienda ikakataliwa na mheshimiwa rais kwa sababu zingine. Kwa hapa Isiolo ameweza kusema kabisa mambo ya scrap metal ni shida kubwa sana hapa. Wanasema scrap metal is a disaster. In Isiolo madirisha yao yanaibiwa, daraja ambayo imechengwa na pesa ya serikali imeweza kutolewa ili kwa kuuzwa kwa scrap metal. Kwa hivyo wangetaka vile management ya scrap metal inafanywa katika commission hiyo council ikuje kabisa ikuwe devolved hadi hapa, ili pia wao wakuwe na maoni ya vile ambavyo hiyo biashara inaweza kuenezwa, ikiwepo kukuwa na more stringent clause kupeana leseni kwa wale ambao wanafanya biashara ya scrap metal, ikiwepo pia kuandika details, kwa sababu umesema kuna pia watoto wengine ambao wameacha shule kwa sababu ya kwenda kufanya ile biashara ya scrap metal. Kwa hivyo ni mambo ambao yamesema yaangaziwe kisheria. Pia wananchi wa Isiolo wamesema wengi wao hawana tatizo na kulipa their fair share of tax, lakini wengi wako na trust deficit katikati ya serikali ya national government na county government, kwa sababu wanauliza, je, wakati hizi pesa zinaenda kwa execution, mbona hatukuji kuelezwa vile pesa ambazo zilichukuliwa katika ushuru zimekuja kufanya nini sisi wananchi, hasa katika huku katika devolves. Kwa hivyo nafikiri ni changamoto kwa executive, both kwa national government na hasa pia kwa county governments, pia wao kuwajibika, sio tu kwa kuhusisha wananchi kwa maoni wakati kuna sheria ambazo zinafaa kubadilishwa, bali pia kwa implementation. Pesa ya kwamba kuna tatizo ya kwamba wanasema madawa bado haiko katika hospitali zao, na kile ambacho serikali za county wanasema ni kwa sababu pesa hazijatumwa kutoka kwa national government. Na tumeweza kueleza ya kwamba tulikuwa na mkutano na waziri wa fedha wiki jana, na aliweza kueleza ya kwamba pesa ya mwezi wa Julai, pesa ya mwezi wa August, pesa ya mwezi wa September imeweza kutumwa kwa counties. Ile pesa ambazo bado haijatumwa na Oktoba pia imetumwa. Ile pesa ambayo izatumwa kwa county ni November. Kwa hivyo vile counties wanafaa kufanya wakishapata hizi pesa kutoka kwa national government ni kuprioritize zile services ambazo kabisa zinahusu mwananchi wa kawaida, na kwa sababu inaonekana ni kama kitu nao fashionable kwa magavana kusema hatujafanya miradi, tuna haya matatizo kwa sababu hatujapata pesa kutoka kwa national government. Lakini ukweli ni kwamba hizo pesa zishatumwa, na katika mwaka jana mwaka wa kwanza ambapo tuliweza kufunga mwaka na deni kidogo sana ambayo inafaa kwenda kwa counties. Kwa hivyo wacha counties wakipata hizo pesa waweze kuwajibika na kuprioritize zile services ambazo ziko very needy kwa raia, kabla ya kulipa contractors wa barabara na wengine. Those basic services zambazo wananchi wanahitaji kama za hospitali ziweze kuwa prioritized ili wananchi waweze kufurahia kulipa kodi yao, kwa sababu wataweza kuona kwamba kodi zao zinaenda kwa kutatua masuala ambayo yuko priorities kwa wao kama wananchi. Public Finance Management Amendment Bill, hii sheria baada ya katiba yetu ya 2010 kuja, kuna serikali mbili, kuna serikali ya national government na kuna serikali ya county government. Kuna yale functions ambayo yanafanywa na county government na mwingine yanafanywa na national government. Wakati kwa wakati kunakuwa na some of those functions zinakuwa transferred, sio kutoka kwa national government inaenda kwa county government. Kwa mfano, tumekuwa na polytechnics ambazo zilikuwa hapo, kuna hospitali zingine ambazo zinakuwa transferred kutoka kwa national government hadi kwa county government. Lakini kumekuwa na tatizo kwa sababu wakati hizo functions zinakuwa transferred, function ndio imekuwa transferred lakini pesa hazijatengwa. Unapata pengine wafanyakazi unaambiwa muone mfanye kazi sasa
kwa county, lakini ile mshahara yenu ambao mlikuwa mnapata kutoka kwa national government haiwetumwa kwa county. Kwa hivyo hii sheria inasema ya kwamba wakati function inakuwa transferred, kama ni kutoka kwa national government kwenda kwa county government, lazima hiyo transfer iambatane na fedha ambazo zatumwa kufanya that particular function. Ya pili ni hiyo Public Finance Management Bill number 4 ya 2024. Hii inaongeza muda wa National Treasury wa kucomply na sheria ya mambo ya deni. Sheria ya tatu ambayo tunapendekeza kubadilishwa ni Tax Laws Amendment Bill. Hii ni hasa mambo ambayo yanahusu mambo ya kodi. Ya kwamba ya kwanza ni ya wale watu ambao wana wale watu wakienda retirement. Unapata ukienda retire ya mapema, pengine hujafikisha miaka 60, umefikisha miaka 50, na kwa sababu ya kiafya umeamua kwenda retire. Wale ambao wanaenda retire kwa miaka yao ya kufika 60, hiyo pension yao haikui tax. Wanapata pension tax free. Lakini yule ambaye anaamua kwenda retire yake mapema, akiwa pengine umri wa miaka 50 ama 55, miaka tu yote, kwa sababu ya hali ya kiafya, akiweza kulipa ile pension, sheria ya sasa inasema hiyo pension anaweza kulipa tax. Hiyo ingine inabadilisha sheria, inaitwa Significant Economic Presence for Multinationals. Hii inasema ya kwamba kuna kampuni mingi sana ambazo zimekuja katika nchi yetu ya Kenya ambazo ni international, lakini wakija hapa wanakuja kushindana na kampuni zetu ndogo, lakini kampuni zetu ndogo ile rate ya tax wanalipa kama corporation tax ni asilimia 30. Lakini wao wanakuja, wanapata hela zetu hapa, wanakuja kushindana na kampuni zetu kidogo hapa, lakini hawalipi tax wapi? Hapa. So tunasema kama kampuni kubwa itakuja kuwekeza katika nchi yetu ya Kenya, imekuja kufanya biashara hapa, wakuwa tunaita ile significant economic presence, kufanya biashara kubwa hapa, basi pia wao waweze kulipa kodi kama wale wa Kenya wengine. Hiyo ingine ni kwa exporter. Kuna wengi ambao wanafanya biashara ya wanasema wana export vitu lakini hawa export. Hiyo vitu inatolewa taxes hapa, lakini ikienda lakini kumbe hii si ya export, ni hapa. Kwa hivyo tabadilisha sheria ili mahali ambapo hiyo kodi hailipwi ni wakati hiyo goods inatoka outside the country, ili tuhakikishe kwamba mtu hadanganyi system ya kwamba anafanya kazi anatengeneza vitu za kuuza export, lakini anakuja kuziuza hapa nchini. Hiyo ingine ni mambo ya diapers na sanitary towels. Hii sheria inatoa taxes ama inafanya exemption ya zile raw materials ambazo zinatumika kwa kutengeneza sanitary towels na kutengeneza diapers, ili ya kwamba tuweze kukua na bei nafuu zaidi ya sanitary towels zetu na diapers zetu, kwa sababu ya kuexempt ama kutoa kodi ambayo iko katika zile raw materials ambazo zinatengeneza hizo bidhaa. Hiyo ingine ni kufanya exemption ya zile vitu ambazo zinatumika kwa agriculture inputs, ili tuweze kupunguza gharama ya kufanya ukulima wetu. Hiyo ingine ni kuongezea kodi kwa ndege, kwa zile kukodisha kwa helicopters na aircraft zingine, ili wale ambao wanatumia service, kwa sababu sana sana kama mambo ya choppers na kununua kwa ndege inanunuliwa na kwa wale ambao wako na hali yao iko juu kidogo, wao waweze pia kulipa, kwa sababu sheria ya taxes inasema ya kodi wale ambao wako na uwezo zaidi wanafaa kulipa zaidi kuliko wale ambao ni wanyonge ama wale hali ya chini. Hiyo ingine ni mambo ya Excise Duty Act, ili kusaidia wakulima wa sorghum, millet na cassava. Hizi wimbi na cassava ni sio, naita mianga cassava mnaita aje? Mihogo. Inayo njia ya kutumika kwa kutengeneza mvinyo, lakini haijakuwa ukiangalia wakati hizi zinatumika kwa kutengeneza bia, zinakuwa exempted, lakini ikitengeneza spirit haikuwa exempted. Kwa hivyo ni kuongeza matumizi mengi zaidi ya hii mimea, ili wakulima waweze kupata bei mzuri zaidi kwa hii mimea. Na najua kwanza hii mimea ni mimea ambayo inaweza kufanya kazi kufanya vizuri katika area kama hii isiyo ambapo pengine mvua haikuji mara mingi. Hiyo ingine ni ya kuongeza wakati wa kulipa excise duty kutoka masaa 24 hadi by 5th of the month kama zile sheria zingine zote. Hii mambo mengine ni mambo ya sigara. Sigara, kuna zile aina mbili za sigara. Kuna ile iko na filter na kuna ile haina. Sasa ilikuwa ya kwamba ile iko na filter ilikuwa na kodi tofauti na ile haina filter.
Lakini sasa hii sheria inabadilisha ndio ikuwe ile sigara iko na filter na ile ambayo haina filter watu wanalipa kodi sawa. Ili ile tunaita kwa Kiingereza sin tax ama sana sana hii tax hutumiwa kwa ku discourage tabia kama hiyo ya uvutaji wa sigara, kwa sababu sigara ikikuwa bei ya juu kama ulikuwa unavuta mbili. Kulipa ushuru ni kujitegemea, na Wakenya ni wazalendo kwa kulipa ushuru. Lakini shida moja ambayo tunakuaga nayo ni wakati tunatoa pesa zetu kulipa kodi, lakini hii pesa yetu haitusaidi. Tungetaka sana kulipa ushuru na tunapenda sana kulipa ushuru, lakini ni uchungu sana wakati nimelipa kodi lakini pale hospitali hakuna dawa. Ni uchungu sana wakati ninalipa kodi lakini ukiingia katika mtaa yenye nimetoka ya Bula Pesa Ward, barabara zote ni mbovu. Hauwezi tofautisha barabara na mtaro ya maji, yote inafanana. Ni uchungu sana wakati ninalipa kodi ilhali kuna mzazi hapa hivi ana strain kulipia mtoto wake karo ya shule. Hiyo ndio uchungu ambayo tuko nayo katika finance bill. So mimi ombi langu, kwa sababu mimi najua hii tumeletewa itapita, hata tukisema tunaipinga itapita, hiyo ni obvious. Na kama itapita, kwa sababu najua itapita, ni ombi langu, wacheni tunapolipa ushuru, wacheni tuone kazi tukifanyiwa. Hiyo ndio ombi langu. Wacha Mkenya a feel impact. Aone kuna service delivery, aone kuna barabara, aone watoto wetu wanasoma kwa hali inayofaa. Na tafadhali ningeomba wabunge wetu, muangalie wale wananchi ambao waliwapeleka pale. Msiangalie ile kiti na msiangalie ile ofisi, ni miaka tano mtarudi hapa kwa ground na ni sisi mtasema. Ningependa tu kuguzia masuala ya Alcoholic and Control Board, kwamba county governments kulingana na County Governments Act imedevelop County Alcoholic and Drugs Control Board, ambao wao wana license mabiashara ya bombe, na hiyo pesa wanakusanya wana uhuru ya kutumia ku manage effects ya yale madhara ya pombe, vinywaji na silimia daradhi. Kwa ajili tu ya ile national government itachukua, itagawa pesa kupitia collection fund. So ni jukumu la kila serikali katusi wakae chini kwa kuwa ni independent government na wapangie masuala ya afya kando na ile pesa inenda kwa alcohol board, kwamba hiyo si jukumu la serikali kuu. Katusi na constitution ya Kenya imewapa mamlaka serikali katusi. Na pia tusisahau kwamba accountability itakuwa kwa kila serikali kwa zile pesa inapata, accountability kwa county na pia accountability kwa national government. Sisi wabunge tunacheck accountability ya national, MCAs watacheck accountability ya devolution. The second issue, when taxing, wakati mnafanya taxation, production line pia inafaa kufikiriwa. Let's say mnasema tax on cigarette, tax on beer has to be raised. Hiyo tax inversely, reversely, munafaa kurudisha for rehabilitation purposes or for alternative livelihood. Ninyi huko munaokota kwa county hamremit, 85% inakaa tu na parliament na executive, 15% ile, you know, the nation is being united by the social amenities, let's say like hospital, water, those things will devolve, and the money is not remitted. Please, budget committee, insist, we are very much dissatisfied. Please, update us on the KRS daily, quarterly, monthly collections. I think the budget committee has got the powers to reinforce the KRA to show us monthly wameokota shilingi milioni kumi. Where the nini imekota here? If you don't tell us, the trust
inapotea. Exemption of users from payment fees via National Electronic Single Window System Act. I think kupatia cabinet secretary the power to exempt certain categories without specifying exactly which category that is going to be exempted. Wewe unafanya huyo cabinet secretary akuwe tajiri. Sisi ni wa Kenya, nitamuendea ofisi, nimuone, nimwambie nipatie exemption mimi nakupatia kiasi hii. Na atanifanyia. Kwa hivyo ningependa kuomba hapo those categories iwe specified exactly, ndio akijaribu kufanya kucheza cheza hapo na anaweza kushikwa nayo. Otherwise tunamfanya yeye tajiri. Assistant Chief, Chechelesi sub-location to the Roba location, East Division, Upper Isiolo sub-county, Sanjeli. I'm Jago, Stephen Otukoi, Youth Leader Nomads. Upper Isiolo. County. Kwa hivyo tafadhali tuhakikishe kwamba we hold our counties accountable. Kwa sababu mahali pia tuko na shida ni kwamba tunapea counties a blank check, wanafanya vitu yao, alafu tunablemiwa sisi kutoka kwa national government. Kati za shida ya county government.